Mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Ripoti kutoka idara ya watoto inaonyesha kuwa idadi ya watoto wanaorandaranda mjini imeongezeka kwa 30%. Yaani kutoka watoto 140 mwezi Aprili na kufikia watoto 203 mwezi Agosti. Idara ya watoto ikiarifu kuwa ongezeko hilo ni tangu taifa hili kuanza kuripoti maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Wengine wazazi ni walevi, washukuliki, wengine hawana wazazi, wengine kule nyumbani, ama wengine wanalelewa na wazazi wa kambo ambao hawapi malezi bora. Japo wengi wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha wakati huu, idara ya polisi, idara ya watoto na mashirika yasiyokuwa ya serikali wanasema si sababu tosha kwa wazazi kuwatelekeza watoto wao na kuwafanya kutorokea mjini kutafuta chakula. Ni kutokana na hayo ambapo maafisa hao wameanzisha usajili wa watoto na kufanya uchunguzi kubaini sababu za kuwafanya kuambulia kwenye mapipa ili kupata chakula na hata kuwafungulia mashtaka baadhi ya wazazi. Tukawa very close na hao, tukadeal na hao, tumewapeleka pia hospitali, tukicollect more information na vile tunaweza kuwasaidia. Angalia kwa undani ni nini ambacho aswa iliwaleta kwenye mitaa, na kama tunaweza kufuatilia tuwapate kujua nyumbani kwao ni wapi ili tuweze kufanya reintegration. Wenyewe wanakiri kuwa uhaba wa chakula makwao, ulevi miongoni mwa wazazi, malezi ya wazazi wa kambo na kuwa mayatima ndio vikwazo vinavyowazuia kukaa nyumbani. Baba ni mlevi, mama ni mlevi. Ni mikakati iliyowekwa si tu kuondoa watoto hawa mitaani, bali pia kuweka mikakati ya kuwanasa wazazi ambao wanatelekeza malezi ya watoto wao. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, County ya Pokot Magharibi.